nini hasa unakumbuka kuhusu rais mstaafu? Asante sana. Kando na kujua mzee kama rais wa Kenya wakati huo, na kuwa mwanafunzi wa primary na kukunywa maziwa, nilipata kujua mzee zaidi nilipojiunga na chama cha KANU na kuomba kura kwa kiti cha KANU 2007. Na nikajua kwamba mzee ni mtu tofauti. Ni mtu anakaa kama baba. He is a mentor and is a friend. Na nikajifundisha kwa mzee kwamba kila mtu Kenya hii ni mtu wa maana. Kumbuka kwamba yeye alikuwa ni mtu wa amani. He contributed a lot kwa kutengeneza peace building kwa the region here, the Horn of Africa, kule Sudan, hapa Uganda, na hapa Kenya, hata Somalia. Mzee alikuwa ni mtu ya hiyo. Ya pili, namkumbuka sana kwa upendo wake ya elimu. Sana sana ukiona kwamba hii Eldoret, kila kitu nye unaona Eldoret ya maana, every important institution ni mzee Moi aliweka. Ukiangalia Moi University, Eldoret University, Eldoret Polytechnic, Rift Valley Technical, Moi Girls, hizi zote ni mzee aliweka ili watu wafungue macho na wapende elimu. Mzee pia vile namkumbuka ni mzee mwenye alikuwa anajali kila mtu. Haungepata mtu mwenye he doesn't feel confident akiwa na mzee. Kila mtu mwenye amesoma, mwenye hajasoma, mwenye tajiri, maskini, wote mbele ya Moi walikuwa wanafanana. Na alitufundisha kabisa kwa heshima mambo ya kumcha Mungu. Uliona mzee every Sunday anapatikana kwa kanisa. Tofauti na ya saizi, yeye alikuwa ni mtu ya kumcha Mungu. Na alichenga makanisa mengi, alipatikana kwa kuheshimu Mungu. So I'm going to miss mzee. He was a good man. He was a lovely mzee. Na sehemu hii ya Uasin Gishu, nionyeshe ni nini unaona kwa macho yako Uasin Gishu yenye mzee aku contribute. Anzia International Airport, enda Moi Barracks, kuja Central Bank, enda Moi Teaching and Referral. Kila kitu nye nafanya Uasin Gishu ifikie city status ni contribution ya mzee Moi. Hata hii nyumba ambayo tunakaa leo saizi, yeye alikuwa anakaa hapa na analala pale ndani. Hiyo ni mtu kawaida. Ni nini hasa unakumbuka kuhusu rais mstaafu? Asante sana. Kando na kujua mzee kama rais wa Kenya wakati huo, na kuwa mwanafunzi wa primary na kukunywa maziwa, nilipata kujua mzee zaidi nilipojiunga na chama cha KANU na kuomba kura kwa kiti cha KANU 2007. Na nikajua kwamba mzee ni mtu tofauti. Ni mtu anakaa kama baba. He is a mentor and is a friend. Na nikajifundisha kwa mzee kwamba kila mtu Kenya hii ni mtu wa maana. Kumbuka kwamba yeye alikuwa ni mtu wa amani. He contributed a lot kwa kutengeneza peace building kwa the region here, the Horn of Africa, kule Sudan, hapa Uganda, na hapa Kenya, hata Somalia. Mzee alikuwa ni mtu ya hiyo. Ya pili, namkumbuka sana kwa upendo wake ya elimu. Sana sana ukiona kwamba hii Eldoret, kila kitu nye unaona Eldoret ya maana, every important institution ni mzee Moi aliweka. Ukiangalia Moi University, Eldoret University, Eldoret Polytechnic, Rift Valley Technical, Moi Girls, hizi zote ni mzee aliweka ili watu wafungue macho na wapende elimu. Mzee pia vile namkumbuka ni mzee mwenye alikuwa anajali kila mtu. Haungepata mtu mwenye he doesn't feel confident akiwa na mzee. Kila mtu mwenye amesoma, mwenye hajasoma, mwenye tajiri, maskini, wote mbele ya Moi walikuwa wanafanana. Na alitufundisha kabisa kwa heshima mambo ya kumcha Mungu. Uliona mzee every Sunday anapatikana kwa kanisa. Tofauti na ya saizi, yeye alikuwa ni mtu ya kumcha Mungu. Na alichenga makanisa mengi, alipatikana kwa kuheshimu Mungu. So I'm going to miss mzee. He was a good man. He was a lovely mzee. Na sehemu hii ya Uasin Gishu, nionyeshe ni nini unaona kwa macho yako Uasin Gishu
yenye mzee aku contribute Ansia International Airport, enda Moi Barracks, kuja Central Bank, enda Moi Teaching and Referral. Kila kitu yenye nafanya Uasin Gishu ifikie city status ni contribution ya mzee Moi. Hata hii nyumba ambayo tunakaa leo saa hizi, yeye alikuwa anakaa hapa na analala pale ndani. Hiyo ni mtu kawaida sana, anaweza kuja kwa hoteli kama hii and he feels comfortable. So we are going to miss Mzee Moi.